Amen. Tumshangilie kwa makofi tafadhali. Shangwe gelegele kwa Bwana Yesu. Asante. His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our beloved Governor John Kaja, leader of majority in the National Assembly, Honorable Kimani Ichungwa, Senator Nyamu, now all protocol observed. God is good again. And all the time, yes, kwanza kabisa, nachukua fursa hii kuongelesha watu wa Soweto. I'll be very brief. Soweto, mko. Soweto, mko. Do you believe we have a living God in heaven? Mbona sioni mkicheka? Yes. Because Mungu ametutendea mema kama kanisa. Mungu ametutendea mambo makuu kama kanisa. Kwa sababu jana wakati nilikuwa na angalia runinga ya TV, His Excellency the President of the Republic of Kenya alisema ya kwamba, na ujue alikuwa guided by the Holy Spirit. I know the reason why I'm saying so. Kwa, alikuwa guided by the Holy Spirit. Kwa nini nasema hivyo? Jana alisema wakati walikuwa kule Embu, leo atatafuta kanisa moja ya Katoliki ambayo atakuja kusali nao. And the Holy Spirit was listening to us. And by the way, people of Soweto, you are highly favored. Favor ambayo tunayo, tutaipata katika kitabu cha Luka, 1:26-28. Ni favor ambayo Mama Maria ilikuwa nayo. Wakati ujumbe, malaika Gabriel alienda akampatia ujumbe. Atazaa nani? Mkombozi wetu. Mmefika hapa asubuhi mkaangalia huku mnasema kunaendelea aje. And by the way, when father called me at around midnight, unajua nimekaa nikiangalia tu kutakucha sangapi. Because ni mara yangu ya kwanza kukutana na the President of the Republic of Kenya. Na kukuja kwake tutoke hapa kama Wakristo ili upate tu njia moja kuenda kunena na Mwenyezi Mungu, utoe shuhuda ya kwamba kukuja kwa President kwetu hapa chochote inawezekana katika jina la Yesu. So kukuja kwa President hapa, ebu tafadhali toka, na kama wewe sia kupatia watu msamaha, leo toka hapa we Mkristo wa Soweto, enda usamehe mwenzako. Let it be a game changer to our church. Kwaya mko. Niliwapatia very short notice, 10:00. Mwingine nampigia simu na niambia moderator, are you dreaming? Na nimeona mulienda mkatoa zile manguo, the best. So, tunakushukuru sana rais wetu mpendwa kukuja kututembelea katika kanisa letu. Katika hili kanisa letu tunayo jumuiya 43. Population yetu tukiangalia wale ambayo wako active katika kanisa letu, we are around 2000 active Christians. But wale ambayo wanashiriki na sisi tukipiga hesabu ambayo tuna data wao,
tunaweza fika 1,500. Kila Jumapili tuko na misa hapa ngapi? 3. Misa ya kwanza inaanza saa 12 na nusu, inaisha saa 2. Ya saa 2 inaanza saa 2 inaisha saa 4. Alafu tunayo ya saa 4 mpaka saa 5 ndio hii misa ambayo tuko. Then vile vile pia tunayo misa ya watoto wetu. So katika kanisa letu tuko na vikundi mbalimbali ambazo zimetambulika katika kanisa letu ya Katoliki. Mbele letu tuko na kikundi cha wanaume ambayo inaitwa Catholic Men Association, ambayo inaongozwa na Bwana Paul Wandeto. Tafadhali simama. Huyu ndio kiongozi ya wanaume wote. Vile vile pia tuko na vikundi ya wakina mama ambayo inaongozwa na Anastasia, sijui kama ako karibu. Nafikiria ako mbali. Pia tuko na vikundi ya watoto wetu wa PMC, watoto wadogo. Watoto, boom, simameni tafadhali. Watoto, God is good. Wacha tusikie sauti yao. God is good. And all the time. Yes. Hiyo ndio family ya watakatifu, kaeni chini, ya Joachim and Ann Soweto Parish. We are a very loving family. Tunao mapadri wetu ambao wanatuongoza, tukiwa na Father James Mburugo, akisaidiwa na Father Sam Abo. So, mimi nimeshukuru sana juhudi yote ambayo tumepata leo. Bwana Governor, asante sana. Kuna wakati tulikuwa nasikia fununu, utakuja, utakuja, na umekuja. Sini Mungu. Vile vile pia tunayo mshiriki wetu hapa, ni mwana CMA, mwana jumia ya Martin of Tours, Mheshimiwa David Magoba. Ako na sisi hapa. So, Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru. Tunaomba tu, tumeongea mengi kule ambaye hatuwezi sema hapa. Tunaomba tu act of mercy. Because kwa sababu ulikuwa filled by one of the gift of the Holy Spirit ambayo ni wisdom, ikakuelekeza Soweto, na alafu ukakuja ukamaliza na gift of understanding the word of God. Hizo ndio gift ambayo Mungu alikuwa amekupatia leo kuja nayo hapa. Understand the community. So, tunakuomba, rudi tena. Nafasi inachukua, kuita baba paroko, aendelee na mpango ingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki. God is good, and all the time,